Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi amewalinda hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, nimejaa na furaha leo. Leo sitakuwa na ubiri, ila nitakuwa naangazia mitaa zetu. Mtaa mbadala. Ile mtaa ambayo uwezo wako ikiongezeka ya kifedha, utaenda pale bila kufikiria mara ya pili. Utaenda pale unyo kwa unyo. Maana ile ndio mtaa ambayo iko katika mawazo yako. Hiyo ndio mtaa ambayo iko moyoni mwako. Hiyo ndio mtaa ambayo unapenda zaidi. Kwa sasa maisha imekuweka mahali pale. Lakini wakati huu ukiangukia kitita, fulusi nzuri, pesa nono, utaenda katika mtaa fulani. Na nimefanya utafiti nikagundua utapata watu wengi maisha yao inakaa namna hivi. Mtaa mbadala. Mtaa ambayo unatazamia mapato yako ama hali yako ya kimaisha kiimarika, utaenda pale. Kwa hivyo tutaanzia mtaa ambaye inaitwa Kayole. Kayole wanaita Oyole. Ni mtaa ambayo imefahamika sana kwa njia nzuri na njia mbaya. Njia mbaya kwa ajili ya uhalifu. Unapata pale ndio iko wale vijana ambao walikuwa wanaitwa 44 Brothers, wale ambao walihangaisha watu sana katika mtaa ama taifa la Kenya. Ni mtaa ambaye inatambulika sana. Utapata pale pale ndio kuna zile gari ambaye inaitwa Fordas. Zile ambazo zinakuwa katika ile hali ya rangi ya kijani kibichi hivi. Ni mtaa ambaye inaogopwa sana. Ni mtaa ambaye wako na zile gari ambazo zinaitwa 1960, zile gari ndefu, basi za kitambo, utazipata katika hiyo mtaa. Na pale utapata kuna ile 1960 na pia kuna ile 17A ambayo inaenda maeneo kama ya Uruma na Isili moja kwa moja kutoka mtaa ya Kayole. Kwa hivyo wale wazaliwa wa Kayole, hali yao kimarika, wataenda mtaa ambaye inaitwa Komarok. Utawapata pale Komarok. Mtu akipata pesa, apate kazi nzuri, apate pengine biashara yake inoge, ataenda mtaa ambaye inaitwa Komarok. Ama wengine wataenda Umoja. Komarok ama Umoja. Ndio utapata wakazi wengi ambao wanaishi Umoja ama Komarok watasema walianzia wapi? Kayole. Tuende kwa mtaa pili ambaye inaitwa Kwa Jenga. Wakazi wa mtaa ya Mkuru Kwa Jenga utawapata pale Imara Daima. Utawapata pale Imara Daima. Ukiuliza hata Kocheso Machachari, atakwambia watu wengi pale walikuwa Mkuru Kwa Jenga. Maana pale ndio unapita, hiyo ndio mtaa unaitambua, Imara Daima. Wakazi wa Pipeline, Mlolongo na Kitengela. Nimejumulisha hizi mitaa maana ziko na idadi mkubwa ya watu. Yani watu wanafurika pale. Kuna msongamano ya watu. Ni mahali ambapo watu wamejaa sana. Pipeline, Mlolongo na Kitengela. Kwa hivyo wale watu ambao wanaishi pale, wazaliwa mahali pale, wakipata pesa watataka mahali ambapo ni tulivu kidogo. Na wataenda wapi? Wataenda zile mitaa za Sio Kimau. Wataenda katika zile estate za Sio Kimau. Maana wanaona pale angalau ni departure, yani wamekwepa kelele, wamekwepa msongamano ya watu, wamekwepa vumbi, wamekwepa mvundo, wamekwepa mambo mengi. Kwa hivyo atataka atulie katika mtaa ya Sio Kimau. Kuna wale ambao wanaishi Kibra na mahali ambapo pia inaitwa Gumo. Gumo unaweza kutatizika sana maana zile gari utapata inaitwa 33 na pia za Embakasi inaitwa 33. Kwa hivyo ni vyema sana uangalie kabla uabiri gari ambao unaona 33. Unaweza kuabiri pengine unafikiria inaenda Embakasi kumbe inaenda Ngumo. Kwa hivyo wakazi wa Ngumo na Kibra, wakazi wa Ngumo na Kibra wakipata kakitu wataenda wapi? Wengi wao watajipata katika mtaa ambao unaitwa Adams Arcade. Wengine wataenda LA ama Iris. Wengine watajipata Langata. Na wengine wao wakipata pesa vizuri wataenda Karen. Ndio maana unapata Kibra inaitwa Lower Karen. Maana ni mitaa ambayo inapakana pale. Kwa hivyo wakazi wa Kibra
Utawapata pale pengine mtu ameanzisha, unajua Kibra ni mtaa ambaye iko na NGOs nyingi. Kila gorofa kuna NGO. Kila mahali kuna NGO. Kila mtu ako na NGO. Kuna zile inaitwa NGO za briefcase ziko pale. Kwa hivyo pengine ile NGO ya mtu ikipata wafadhili wema, pengine kutoka Marekani, Uingereza, ama wapate pesa nzuri, wataenda mara kwa moja kwa moja wataenda Adams Arcade. Wengine watajipata iRise, Lang'ata, ama kulingana na pesa wanaweza kwenda baka moja kwa moja hadi Karen. Tuko katika mtaa ya Soweto. Mtaa ya Soweto. Soweto kuna Soweto mbili. Ama kuna Soweto nyingi, lakini mimi najua mbili. Najua Soweto ile ya Lower Savannah, na najua pia Soweto ambayo iko pale katika Kahawa Wandani, karibu na pale Farmers Choice. Kuna pale Soweto. Unajua kazi ambayo nafanya mara nyingi ya cleaning, naenda katika mitaa tofauti. Vile vile pia nilikuwa kiongozi wa Nairobi Slum Leaders Assembly. Hii ni bunge ya watu ambao wanaishi katika vitongoji duni, mitaa mabanda. Kwa hivyo nilikuwa na uwezo ya kwenda katika hizi mitaa zote. Kwa hivyo mimi nakutajia mahali ambapo nimeweza kukanyaga, mahali ambapo nayaelewa vizuri, mahali ambapo nimekula, mahali ambapo niko na marafiki wengi, mahali ambapo nikitaka taarifa napiga simu na naambiwa ile inachojiri katika hizo mitaa. Kwa hivyo yule mtu ambaye amezaliwa Soweto, karibu na pale bunge la wananchi, karibu na Soweto pale karibu na kwa chief, karibu na kanisa Katoliki, wale ambao wanaishi karibu na river pale inaitwa Riverbank, wakipata pesa wanaenda wapi? Utawapata pale katika mtaa ambao inaitwa Harambee Sacco. Harambee Sacco wako pale, wapate Savannah. Wengine wanatamani sana Greenspan. Utawapata pia pale wameingia pale. Kuna wengine utawapata Jacaranda Estate. Na wengine watapanda juu kidogo waende katika mtaa ambao inaitwa Baraka Estate katika eneo bunge la Embakasi Mashariki. Tuko na wale ambao wakazi wa Mkuru kwa Ruben. Nikiongelea Mkuru kwa Ruben, tunajumulisha pia watu wa Sinai, Kingston, Mareba, City Cotton. Wale watu wenda wapi? Unajua wale watu hawana bahati, maana estate pale ni kidogo mno. Wamezingirwa tu na kampuni. Ndio maana pia kuna mtaa ambaye inaitwa Viwandani. Eneo wadi ambaye inaitwa Viwandani. Maana pale ni makampuni tu imewazingira. Kwa hivyo mitaa mabanda imejaa, wamezingirwa na makampuni na mashirika mingi sana. Kwa hivyo wale watu, ile mtaa ambayo wanaiona, ile mtaa ambaye wanatazamia ni South B, pale karibu na Mata Hospital. Kwa hivyo pale ndio mtoto akizaliwa pale anakuwa na hiyo hamu ya kuhamia katika mtaa ambaye inaitwa South B. Pale mahali ambapo tuko na hazina pale iko pale, huko ndio mahali ambapo mkaazi wa hii maeneo ya Mkuru kwa Ruben, Sinai, Kingston, Mareba, Lunga, utawapata City Cotton, utawapata South B. Tuende katika mtaa ambaye inaitwa Kahawa Sukari, mahali ambapo pia kuna Githurai, Roysambu, Thindigwa, Ruaka. Wale watu wenda wapi? Wakati mapato yao imeongezeka, wakati ambapo wamebarikiwa, wako na kakitu. Mara nyingi utawapata wataenda Garden City. Maana pale ambapo ndio mtu akitaka kupiga raundi, akitaka pale apigwe na upepo na hewa safi, utampata anazunguka katika mitaa ya Garden City. Ama anaenda Migaa. Migaa ni ile mtaa ambaye ilikuwa ni ile ya golfu. Kwa hivyo unapata ina mandhari mazuri, hewa safi. Ni mahali ambapo watu wengine wako na ndege za kibinafsi katika hiyo mtaa ya Migaa. Wengine wataenda Runda ama Kitusuru, maana gari zao mara nyingi njia zao za mkato wakati ambapo kuna msongamano wanapitia katika hizo mitaa. Kwa hivyo wanaelewa sana hizo mitaa. Na ni mahali ambapo ni karibu na ile duka kubwa ambayo inaitwa Two Rivers. Kwa hivyo wanafurahia pale, maana ukitembea pale utaona zile gari za kifahari ndio zinatembea kwa hizo barabara. Hakuna kung'ang'ana sana. Hewa ni kama kwa wazungu. Ni kama mtu anaishi Karen. Kwa hivyo wale watu
wanatamani sana. Maana Roysambu, Thindigwa, Githurai, Kawasukari utapata kuna ile ugeto. Kwa hivyo mtu anasema mimi nataka maisha mbadala. Ataenda Garden City, Migaa, Runda ama Kitu Suru. Wakaazi wa Karioko, Kiambio, mitaa mabanda Kiambio unaweza kwenda njia Makadara ama uingilie njia Isili. Niko na jamaa, ndugu na marafiki mahali pale. Kiambio mlango kubwa, wanaenda wapi? Wale watu wakipata pesa wataenda Pangani ama waende mtaa ya Isili. Licha ya Isili kuwa na bei ya juu sana, mpaka wale watu wanatoroka juu ya soko na maisha pale imemarika. Pale ni kama Dubai. Kwa hivyo utapata wakazi mahali pale wanaenda Pangani ama wanaenda Isili. Watu wa Kiambio njia zao ni Isili. Wanajua Isili ndani na nje. Na pale ndipo wanatamani, maana wakifika pale wanajisi kana kwamba wako Dubai. Kuna mtaa ambaye inaitwa Korogosho, Dandora na Huruma. Hizi ni mtaa, hapa ndipo nilipozaliwa. Kwa hivyo ni mahali ambapo nazungumza vitu ambavyo viko moyoni mwangu. Dandora ni mahali ambapo nimekuwa na marafiki wengi sana, viongozi mahali pale. Na Huruma, najua unafikiria pengine mkaazi wa Korogocho atataka kwenda Muthaiga, maana zinapakana pale. Lakini la, si hivyo. Wale watu, hata unakumbuka yule aliyekuwa mama wa taifa, marehemu Bilusi, alikuwa na tamasha pale. Kulikuwa na wale mabalozi, maana pale Muthaiga inapakana na watu wa Korogosho. Akatusi wale watu, akawaambia hapa si Korogosho. Maana ukiangalia Korogosho, mlima pale juu ni Muthaiga. Lakini wakaazi wa pale wakipata pesa wanatamani wapi? Wakaazi wa Dandora, wa Huruma wanatamani nini? Kuna vitu viwili ufanyika katika mtaa Korogocho na Dandora. Ni mahali ambapo takataka ya Kenya mzima inatupwa pale. Kwa hivyo ni mahali ambapo mtu ukuwa na uchungu. Ndio maana utapata watu wa mahali pale kani kujituma wanajituma zaidi. Kama ni usanii, kama ni ile tasnia yote ile, utapata wakaazi wa Dandora na wa Korogosho. Hata ukitazama runinga utapata watu kama kina Rafael Obonyo, watu kama James Smart na wasanii wengi wametoka Korogosho, Dandora, Huruma na Mathare. Juu mtu anaangalia, unaamka asubuhi, mvundo ya takataka ndio nakupiga. Kama wanaita ni form, unaenda Mboka ambayo iko karibu ni kwenda kwa takataka. Kwa hivyo wale watu wakipata pesa kidogo, wanakuaga na kakiburi kidogo, wanataka karaha kidogo. Na raha ambayo inawapendeza ni raha ya umoja. Kwa hivyo watu wa Korogosho, Dandora na Huruma utawapata moja kwa moja wanaishi katika mtaa ya umoja. Wacha nitazame mahali ambapo nimeishi takriban miaka 30. Mtaa ambaye inaitwa Embakasi Village, Tasia, Mradi. Na ukiendelea zaidi Jericho, Salem, Mbotela, Shauri Moyo. Wale watu enda wapi? Utapata wale watu wanakimbia moja kwa moja mtaa ambaye inaitwa Nyayo Estate. Wako wengi pale Nyayo Estate. Watu wale vijana ambao walikuwa Mbotela, wale ambao pengine alicheza ndondi vizuri, alifanya kitu kizuri, akapata pesa vizuri, atakimbilia Nyayo Estate. Wale watu wa Embakasi Village, nikitembea katika mtaa Nyayo Estate, hata leo asubuhi nilikuwa pale. Yani utapata napigiwa honi sana. Unapata pip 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 pip. Utafikiria mimi ni mtu mkubwa sana. La, ni kwa vile wale ambao tulilelewa nao Embakasi Village walienda Nyayo Estate. Wako wengi sana. Nikijaribu kufanya takwimu, wako wengi sana wakazi wa Embakasi Village katika mtaa ya Nyayo Estate. Utawapata wako wengi. Na unasikia tu pip onyi. Nashindwa, kwani ni nini? Nikitazama ni mtu namjua. Ni mtu ambao tulitangamana naye, tulisoma naye, tulicheza naye. Yani tuko na historia. Wakazi wa Embakasi utawapata Nyayo Estate. Wengine utawapata Taj Village. Wengine Baraka Estate. Na hizo
estate ambao ziko karibu, lakini chao cha kwanza ni Nyayo Estate. Wacha tuangalie wakazi wa mtaa ambaye inaitwa Kangemi. Watu wa Kangemi, Ungem. Nilikuwa pale mara nyingi sana wakati nilikuwa nashabikia timu ya Chingwe, FC Leopard. Nilikuwa kiongozi wa branch ya Embakasi pale. Kwa hivyo nilikuwa natangamana sana na wakazi wa mahali pale. Vile vile pia nilikuwa katibu mkuu wa chama cha UDF. Na unajua mizizi yake iko katika Kangemi. Kwa hivyo tulikuwa tunaenda pale sana. Tulikuwa nakutana sana na bwana CS wale wa upande wa magharibi. Tulikuwa tunakutana nao sana mahali pale Ungem, Kangemi. Kwa hivyo yule mtu wa Ungem akipata pesa vizuri ataenda wapi? Utapata ataenda maeneo ya Parklands, Westlands. Maana pale utapata kila mtu wa Kangemi amepiga shughuli Parklands ama Westlands. Hapo ndio pengine alianzia. Pengine alikuwa bawabu pale, pengine mke wake pale, anafanya kazi pale, kazi ya nyumba pale. Yani kuna form zao nyingi wanapata Parklands na Westlands. Kwa hivyo mtu anakuwa na ile azimio, anakuwa na matamanio. Nikipata pesa, hapa ndipo nitakuja. Maana kuna mpangilio, kuna hewa safi, hakuna kungangana sana. Kwa hivyo utapata mkazi wa Kangemi atafikiria Parklands, Westlands ama mtaa ambaye inaitwa Mountain View. Mountain View. Wale ambao tunaenda upande wa magharibi, najua mara nyingi sana unaonaga kuna vibango ambao zinaitwa Mountain View. Na utaona zile manyumba za kifahari mahali pale. Ama wataenda mahali ambayo inaitwa Loresho. Loresho na Kangemi zimepakana kwa barabara. Na kuna siku nilitatizika sana. Nilikuwa naenda katika tuzo moja katika eneo ya Loresho. Na ikakuwa njia ni mbaya. Inabidi tupitie hiyo flyover haijamalizika. Unapita lakini ukitembea vibaya unaweza kuangamia pale. Natumai wakati huu wametengeneza hiyo njia. Kwa hivyo unapata wale watu wataenda katika hizo mitaa. Mountain View, Parklands, Westlands, Loresho ama Lavington. Lavington pia ni mahali wanapiga shughuli. Kwa hivyo utapata anaishi Kangemi lakini anafanya Westlands. Kuna wakati nilikuwa nafunza katika chuo moja pale Parklands, karibu na Parklands Police Station, mahali pale. Na watu wengi nilikuwa nauliza nyumba karibu ni wapi. Walikuwa wananinyoshea Kangemi. Kwa hivyo unapata watu wengi wanafanya Parklands, Lavington, Westlands, wanaishi Kangemi. Tuende karibu mtaa ya Donholm. Watu wa Donholm wanaenda wapi? Watu wa Donholm wanaenda wapi? Mtu wa Donholm, mzaliwa Donholm, mzaliwa wa Savannah. Na yule mtu ambaye alikuwa anaishi Kitusuru, Runda, Karen, akafilisika, uenda wapi? Utapata wanaenda Buruburu. Watu wa Donholm mara nyingi sana wataenda Buruburu. Watu wa Savannah wataenda Buruburu. Na wale watu ambao wamefilisika, ndio maana ukitembea katika mtaa ya Donholm ya Buruburu utapata kuna familia aliyekuwa mbunge, aliyekuwa gavana, aliyekuwa diwani, yani kuna wale ambao walikuwa magwiji. Wakifilisika, mtaa ambaye wanapata usalama ni Buruburu. Mahali ambapo wanaona hapa tunaweza kujikimu. Hapa ni mahali ambapo tunaweza bado kuishi bila mawazo yetu kuhangaika, bila kuhofia usalama wetu. Mahali ambapo wataenda ni Buruburu. Pale Buruburu utapata kuna mke wa mtu mkubwa ako kwa saloon, uwezi kukosa kijana mbunge. Ama tunapata wale wabunge wakiona watoto wao wamewazidi kwa nyumba, wanawaambia endeni Buruburu, wanawalipia kodi Buruburu. Kwa hivyo pale Buruburu kuna watu wakubwa sana. Na kuna watu wakubwa ambao wanaishi Buruburu. Wale watu ambao maisha imewakalia ngumu, wametoka katika madaraka, wamehamia pengine Karen
hawangeweza kujimudu maisha ya Karen, wanakimbia Buruburu, Runda, Kitusuru, mahali ambapo wanaweza kujieza kidogo ni Kitusuru. Unajua pia Nyayo Estate ni mtaa ya kitambo pia. Kuna wazaliwa mahali pale. Kwa hivyo ule mtu wa Nyayo Estate, pengine unajua Nyayo Estate wengi ni wafanyi biashara. Pengine umepata deal nzuri, umepata kandarasi nzuri. Pengine ulikuwa pale, unajua pia kuna wengine wanaishi Nyayo Estate wanajitosa katika ulingo wa kisiasa. Kwa hivyo unapata ule mtu amepata bahati, akachaguliwa, ataenda wapi? Mtu wa Nyayo Estate, kitu cha kwanza utapata atajenga. Atatoka katika mtaa, akitoka pale anaenda nyumba yake Utawala, anaenda nyumba yake Chokaa, anaenda nyumba yake Kitengela. Kwa hivyo watu wa Nyayo Estate au jenga. Ama wanafanya nini tena? Utapata watahama katika mtaa ya Sio Kimau. Wako wengi sana. Nikienda maeneo ile siwezi kosa mtu katika zile estate za Sio Kimau. Ama yule ambaye alikuwa mteja wangu ananipigia ananiambia nilihama, niko mtaa ya Sio Kimau kuja katika hii estate. Kwa hivyo wakazi wa Nyayo Estate, maisha yao ikiboreka, wanakimbia mtaa ya Sio Kimau ama wanajenga Utawala. Ama pia kuna wale ambao wametoka Nyayo Estate wakaenda Karen, Runda. Kwa nini? Hii ni mtaa ambaye naita ni mtaa ya kujipanga. Ni mtaa ambaye si ghali. Maisha pale unaweza kuimudu. Ukiangalia bei ya bidhaa muhimu, ukiangalia maisha pale haiko juu sana. Chochote kile ukitaka unapata. Ukitaka pombe haramu ziko pale, ukitaka maisha ya chini pia ziko pale, ukitaka pia soko. Kuna soko ambazo bei yao iko chini sana. Ukienda pale mpendwa utapata. So maisha ya pale unapata ni estate 3 bedroom. Unaweza kupata na 30,000. Hata zingine unaweza kupata hata na 25,000. Wale ambao walikuwa wafanyikazi wa NSSF walipoa hizo nyumba, walikatwa kwa ile bei ya kutupa. Kwa hivyo bei yao iko chini sana. Kwa hivyo ukipata zile za kitambo unaweza kwenda pale mzungumze vyema na ukuwa unaishi 3 bedroom kwa nyumba ya 30,000. Kwa hivyo unapata pale wakazi wa Nyayo Estate unaweza kujipanga vizuri, upange maisha yako, useme kama nimeona wengi anakaa pale miaka 5, miaka 7 anaenda Karen. Hata yule alikuwa mwenyekiti wa hiyo estate ako Karen. Niko na watu kama takriban watu 10 walienda moja kwa moja kutoka Nyayo Estate to Karen. Juu ni mtaa kujipanga. Bei iko chini. Kwa hivyo pale hauna hiyo pressure maisha. Hakuna msukumo. Nilipe 300,000. Nilipe 250,000 kama maeneo ya Westlands. Kwa hivyo ni pale utaweza kujipanga. Una hiyo 1,000 unasema wacha ningangane tu hapa. Wacha ningangane tu hapa. Na unatoka pale unanunua nyumba mahali pa maana. Tuende katika mtaa ambaye sasa ni za wastani. Mtaa za wastani. Niite middle class estate. Naongelea watu kama wa South B. Kuna wazaliwa pale wa South B, wa South C. Mtaa kama Lang'ata, I-Rise. Wanaenda wapi wakipata pesa? Wataenda moja kwa moja mtaa ambaye inaitwa Woodley. Nataka pia nijumulishe wakazi wa eneo kama Dam Estate, mahali ambapo aliyekuwa mtangazaji gwiji akiishi anayeitwa Leonard Mambo Mbotela alikuwa anaishi Dam Estate. Nimefanya kazi pale. Ni pale kando tu ya Wilson Airport. Unavuka tu flyover huko Dam Estate. Wale watu wataenda Woodley ama waende Karen. Maana hizo ndo mtaa ambao wanaitambua. Woodley ama Karen. Hata utapata watu kama kina Kamene Ngoro. Ni wazaliwa South C. Walitoka pale wakaenda moja kwa moja wapi? Karen. Na watu wengi sana wanatoka pale wanaenda Karen. Wale watu wa Nairobi inaitwa pale karibu na Nyayo Estate, Nairobi West. Wale watu wa Madaraka wote wakipata kakitu Woodley ama Karen ndio wataenda bila kufikiria.
wataenda pale. Wakazi wa Lang'ata utawapata moja kwa moja mtaa ya Karen ama Woodley. Sasa wacha tuangalie wale ambao wako katika mtaa tajika, Your Dream Estate. Watu wa Westlands, Parklands, Upper Hill, Kitusuru, Karen wanaenda wapi? Migaa wanaenda wapi? Garden City wanaenda wapi? Umeshakuwa mbunge, uko na pesa nyingi, unaenda wapi? Wale watu wanaenda ng'ambo. Utapata kitu ambacho anafikiria ni uraia wa pili, niende wapi? Utapata wako na nyumba mtaa kama Afrika Kusini, ako na nyumba Dubai, ako na nyumba Marekani, Uingereza, Ufaransa. Hizo mataifa ndiye anafikiria aeke kambi yake pale. Kwa hivyo utapata wale watu wataenda katika nchi za ugaibuni. Maana utaonyesha nini hapa? Wamezaliwa kiona mall. Wamezaliwa katika, wamesoma shule zile za international, shule za kitaifa, ya mataifa. Wakikuwa wanaenda ile tunaita exchange program ama trip, ni ng'ambo. Ni ule mtoto ambaye stakabadhi zake za usafiri kama passport zimepigwa muhuri nyingi sana. Mtoto ako na miaka 3 lakini vitabu vimeisha kila saa, maana amezoea ng'ambo. Kwa hivyo mtoto kitu ambacho anajua ni ng'ambo. Ukimwonyesha mall hapa, ukimwonyesha uwanja wa ndege yetu hapa, unapata zile za ugaibuni ni mara 10 mara 7 ukubwa wa hii yetu. Kwa hivyo akiangalia anaona sosa, akiangalia muundo msingi, akiangalia vitu, hakuna kitu ya kumshtua. Ukimwambia tuende hii mall, anakuambia hii ni gani? Kwa hivyo ule mtoto mara nyingi akikua atafikiria vile atakuwa anaenda ng'ambo. Kwa hivyo wapendwa, natumai umejua mtaa yako. Kwa hivyo wakati unaomba unaambia Bwana, unataja hiyo mtaa ambayo iko moyoni mwako, maana Mungu anakupa kilicho moyoni mwako. Tupatane katika makala mengine. Kwa majina naitwa Eric Onyango, YouTube Eric Sublime. Tupatane wakati mwingine. Masalam.